Rais wa bunge la mwananchi. Karibu bwana rais. Tena youth leader ODM. Youth leader wa chama cha ODM Nairobi. Hauno wadogo gino. Sawa. Haya makofi, makofi kwa president. Eh. Makofi wewe upi makofi kwa nini? Ni makona. Yeah, thank you very much. William Jahom, bunge la mwananchi, president Jakaranda. Tena Kenyanzi? Kenya nzima. Mimi nitaongea tu briefly. Nitaongea ile tunaitwa ni dudu ama ni nini tuko nayo kwa ODM. Nikaa dudu si ndio? Ni dudu na kateli. Ni virusi tuko nayo kwa ODM. Virus. Na ukiritemba. ODM ni party. ODM ni chama. Walianza hiyo chama Raila, akina Raila Amolo, Odinga, Peter Widi, marehemu Peter Widi na hao wengine. Na saa hii ODM iko na 20 years. ODM iko na 20 years. Na kila election tunafail. Kila election tunafail. Baba, kila election tunafail. ODM ni chama ndio imesurvive for long hapa Afrika. Tena ni kubwa sana hapa Afrika. Lakini kila election tunafail. Kwa nini baba tunafail election? Kila election. Sasa kuna 20 years. 20 good years. Baba mimi sitaki ni kudanganye. Hawa jamaa unawapatia direct ticket. Sijui MCA, MP, women rep, senator, governor. Hawa jamaa wanakudanganya. Sasa wengine wamekuwa na kiburi baba. Kama Mark Nyamita. Mbunge wa Uriri. Yaani mbunge wa songa songa Kamugundo constituency. Wapi songa songa? Huyu ndio songa songa. Sasa mimi nakwambia baba. Hawa jamaa unawapatia direct ticket. Hawa jamaa ndio wanakusaliti. Hawa jamaa wataki kusaidia wewe kupata president. Hawa jamaa ile siku wameenda nomination umempatia direct ticket. Yaani baba ametangaza tu hakuna nomination. Embakasi North, hakuna nomination. Huko sijui Kasipul, hakuna nomination. Karachuonyo constituency, hakuna nomination. Uriri na kadhalika. Aja ama wamemea kiburi. Ukisha tangaza kuna nomination, mempatia direct ticket. Anaenda kupumzika Mombasa. Dubai. Wengine wanaenda US. Oya, watu wa media, weka hii kwa media, I trend bana. Wengine wanaenda kupumzika huko huko Mombasa, wengine wanaenda US, wengine wanaenda Australia. Sababu baba amewapatia direct ticket. Baba wacha kila mtu atafute ticket yake peke yake ashinde nomination, free and fair election. Kama watu wanapigana bana, si watu wapigane siku tatu ama wiki kaa tatu. Ndio kila mtu apate nini ticket yake. We baba wacha kutoa mtu kwa kitanda analala, unaenda kumtoa, ati mnampatia direct ticket. Kama former governor wa Siaya ka baba, anaitwa nani? Colonel Rasanga. Anaambiwa Colonel ufanyi kazi. Anaambia hao jamaa, yani unataka nikuje kwako nikamue ng'ombe ndio ujue nafanya kazi. Mimi niliamushwa, nikapewa direct ticket. Baba watu wanamea kiburi, wacha kila mtu aende atafute tiketi yake ye mwenyewe. Usimpatie mtu roundi direct ticket. Lakini roundi baba mimi nakwambia kama ODM hiyo beat ya ngoma ndio inatunyanyasa, tubadilishe beat. Tubadilishe beat alafu tuweke beat nyingine. Ndio tupate uongozi 2027. Alafu naambia viongozi wa Azimio, viongozi wa ODM, 2027, kama we ni muoga, achana na siasa. Kama we ni muoga, achana na siasa. Hapa Kenya saa hii, 2027, kama ODM, na tena mjaluo. Tunatangaza curfew. My friend, watu watabaki 50 hapa Kenya ndio tuchukue uongozi. Watu watabaki 50 hapa Kenya ndio tuchukue uongozi. Haiwezekani mtu ana... Hadi mtu anatuambia alianza kuuza kuku, akanyakua mashamba, alafu anatuambia sasa ndio imefanya ameingia, amenyang'anya baba kura. Kwani babu jui kunyang'anya watu? Sasa Azimio,
anzeni kazi sahi. Si ati kifika 2026, unatafuta sponsor ati wapi yule jamaa anaweza kutusponsor, ndio tuingie kwa hii election ya 2027. Tafuteni sponsor raundi mapema. Tafuteni sponsor Uhuru Kenyatta, hata sponsor mtu 2027. Kutafuta sponsor ni vipi? Wewe ni MCA ulipewa direct ticket. Anzeni kuweka pesa kwa account ya Azimio. Kama ni 5K kila mwezi, iwekwe mpaka 2027. Ikifika 2027, kama vijana watakuwa wanapigama kana maandamano, tunapika barabarani. Si ati vijana wanapigana siku mbili, wanasema wako na njaa. Tunapigana, kupigana, akina mama wanapika hapo barabarani, si tunakula. Ya pili, hapa Nairobi mejua maisha ni ngumu. Sasa kila mtu umetoka ushago, umesoma, ujasoma. Yani already uko na degree moja. Kwa sababu Nairobi kuishi ni ngumu. Uko na degree moja. Kusoma na, yani kuishi Nairobi ni ngumu. Umetoka ushago. Yani wewe ujasoma hata kama uliacha class 1. Ukikuja Nairobi ni shule. Already uko na degree moja. Uko na degree moja. Hiyo ndio maana unapata wale ambao wamesoma huko ushago, huko Kisii University, sijui Jaramogi Odinga University, sijui Maseno, wakikuja na degree yao hapa Nairobi, si tuko mbele. Wanakaa nyuma yetu. Si tuko mbele, wanakaa nyuma yetu sababu kuishi Nairobi ni ngumu. Already tuko na degree moja, si tunasubiri certificate kutoka kwa serikali. Sasa wanabunge wote hapa wako na degree moja. Kwa sababu si wanaishi Nairobi. Kabisa rais. Na sasa mtu wa TZ, mtu wa Uganda kuja hapa Kenya. Achana na Nairobi, akanyage Kenya. Yeye akirudi kwao amemaliza shule. Hey. Amemaliza shule. Amegraduate. Amemaliza shule. Nairobi ni ngumu. Kwa sababu Nairobi kama unatembea lazima ulinde simu yako. Lazima ulinde nguo yako. Alafu pia lazima ulinde akili. Sasa hii lazima ulinde mpaka akili. Watu wa UDA watatumia akili yako. Watatumia akili yako kulinda serikali yao. Akili yako pia lazima ulinde. Unasikia? Sasa maisha ya Nairobi ni ngumu. Ni ngumu. Lakini baba mimi nakwambia hizo vitu nimekwambia, enda udigest. Enda udigest. Sasa hii ndio tunaanza safari. Watu wa ODM sasa ndio tunaanza safari. Hakuna mambo ya direct ticket. Na wait, this time round ODM ni vijana kwa vijana. Kwa vijana. Vijana kwa vijana. Vijana kwa vijana. Hao wazee wakae kando kia. Yes. Kama unajua kwa ODM umemaliza miaka 15. Boom. Umemaliza miaka 20. Boom. Umemaliza miaka 30. Boom. Raundi ni vijana kwa vijana. Vijana kwa vijana. Mimi ndio nimesema president wa bunge la mwananchi Jakaranda tena Kenya nzima. Asanteni sana. Leader wa ODM.